subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ebana, hili sakata la Mwijaku kumnyoshia kidole Harmonize na kumshutumu kwamba anatembea na mama na mtoto wake limezidi kuchukua sura mpya. Yani Mwijaku anamshutumu Harmonize kutembea na Kajala, lakini wakati huo huo Mwijaku anadai kwamba Harmonize anatembea na Paula, na ushahidi upo na tayari Mwijaku amekwishaweka wazi ushahidi, au sio bana? Yao, so watu walikuwa na his maybe Mwijaku anatafuta umaarufu tu kwenye swala hilo kupitia mitandao ya kijamii, lakini amezidi kutafuta umaarufu zaidi mpaka kufika kwenye vyombo vya sheria. I say noma sana. Mwijaku right now tayari amekwisha kanyaga katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatetea hawa mama na mtoto, ambapo Mwijaku kwa sasa anajiita mwanaharakati wa kujitegemea, DC wa Instagram. Hii leo Mwijaku amekwenda katika dawati la Jinsia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatetea wawili hao. So nataka kujua ni kipi ambacho kimejiri huko, hebu tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Lakini naomba usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Okay. Yeah, so siku hii ya leo Mwijaku mwenyewe aliweka wazi kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram kwamba anakwenda katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatetea Paula pamoja na Kajala, kwa sababu haiwezekani Harmonize akatembea na mama na mtoto wake, kwamba Mwijaku ameona huu ni udhalilishaji wa kijinsia. So kwa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya kuaminika kabisa, Mwijaku ameonekana huko katika hospitali ya Mwananyamala akielekea katika kitengo cha dawati la jinsia, na tayari mpaka klipu ya mahojiano yake yeye pamoja na viongozi hao wa dawati la jinsia imekwisha vuja bwana, na Mwijaku anasikika akijitambulisha kama mwanaharakati wa kujitegemea, huku akiweka wazi kwamba amekwenda hapo kwa ajili ya kumshtaki Harmonize ambaye anatembea na mama na mtoto wake. Na kwa Mwijaku, kama Mwijaku anadai kwamba hiki kitendo ni cha udhalilishaji wa kijinsia, that's why ameamua kufika hatua hiyo na kwenda huko bana. Yes, kamera zilimnasa bana Mwijaku akikatiza mitaa hiyo ya hospitali ya Mwananyamala, na hapa ni kama unavyomuona. And of course mahojiano yake mafupi sana ambayo alikuwa akiyafanya hapo ndani tumeanasa, na tunakudondoshea hapa hapa umsikilize bana, namna ambavyo alikuwa akimshutumu Harmonize kwa kutembea na mama pamoja na mtoto wake. Lakini Mwijaku bana hakuishia huko tu, alianzia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo kupitia Insta story yake Mwijaku alidondoka na kupost picha ya Kajala pamoja na Harmonize wakichapana mabusu ya mdomo. Ni zile picha ambazo Harmonize na Kajala walikuwa vacation mitaa fulani hivi mbugani hapa nchini Tanzania, walikuwa kila raha zao. Kuna video ambayo pia waliiachia Harmonize akimfanyia massage Kajala na nini, japo watu wengi sana walizungumza na kunyoshia vidole kitendo hicho, lakini Mwijaku hivi sasa pia ameendelea kufukua makaburi bana. Ameandika akiambatanisha picha hiyo, ameandika alafu kesho tutakutana. Happy anniversary Konde Gang FC. I just want to thank you for being part of the journey. I just want to thank you for supporting us all the time when we drop our music, all the movements, coming to our shows. You guys mean a lot to us. There's no Konde Gang without you. Yes, you. Man, it's been a crazy ups and downs. It's been 4 years stronger. Can't thank God enough, man. And I can't thank you enough, you understand? So, thank you so much for trusting us, for believing us. Keep it rocking us. Stay on your team Konde Gang. We got big dream. We have a lot of things to show you. We have a lot of stuff to offer the world. So just stay with us and win with us. Watch us win. Win with us. I love you. Thank you for 4 years, man. Stronger. Love you, one love. Pamoja na mtoto wake kutoka kimpenzi na mtu na mwanaume mmoja ni umaskini.
Mwijaku andai kwamba masuala ya kodi, lakini pia zile gali, kuna range na nini, ni vitu ambavyo vinamfanya Kajala ashindwe kujinasua kutoka kwa Harmonize. So Mwijaku kama Mwijaku, yeye ameamua kwenda na kumsaidia Kajala, au sio bana? So una maoni gani kwa Mwijaku? Unamwambia nini DC wa Instagram na harakati ya kujitegemea? Yao bana, haya ni mastori ya Bongo. Basi mimi naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usio unapitwa na updates za stories zote ambazo zinaendelea kibongo bongo katika anga la burudani. Show love.